ukosaba eh unajua atwendi kanisa leo kwa sababu pale Shikomuranga eh there were people where two are gathered God is there kwaogwa nataka tuanze no tutaanza penye tu kanisa inansaga tuanza na nyimbo biri worship song maobi then kiugo haya nitaibisha ya kwanza ushokerere nikimaliza wimbo ukoera unaona eh haya tuanze Behoke kuwa kunyonyonaga Ogesera sera igorore akoa Na maenga moka igorore akoa Otomaga jere igorore ato diri Iha wahau Kakuna wibo unajua Kuskus Niki Ibisa wibo inakuja kwa akiri yako ya Jehova Niko Yesu ni Niko hai bila ndom Hai bila ndom Hai bila ndom Niko hai bila Uko hai ni neke uko hai ni morini neke rebo ni sasa mambo morini we cannot conduct a service ni hai dibira dom neto spell mama inasema nga ukishiko na roho mtakatifu nakuwa hai lazima si mambo kama bangi morina sima uigise bangi in whatever you do wewe tutigidhia wipo ingine haraka kuna ingine wipo ingine haraka morini kanyangala ami kanyangala ami tunakanya turakinyaga mwana oyo neke Morini niki. Hujui mambo ya gospel ni nini unajua mambo tu ya dhambi? Mambo tu ya dhambi ndio unajua? Kanyanga lami sinika kwa kanyanga ni. Ni go tuendele. Dieda ustaki uniharibie wakati roho wako ustaki kushauti sana. Tuthie. Iye ne gwetheria witheria morini ko ranona kyo todo nege ikaro itare kioneka tobesha tuobeshe twende kwa kiugo niombeshe sasa mam si tu uombeshe Dakwiro hoidhie morini. Mungu tumekuja mbele zako naomba utusaidie tunachofanya kitu tunafanya. Amen. Hii morini mambo yako ni short. Morini ni nini unaweza fanya? Paka uko na ufifu wa kuomba? Uko na ufifu wa kuomba? Nataka tuende moja kwa moja hadi Exodus. Hadi Exodus. We na Bible? No, uko na Bible. Uwe sikuwa na Biblia. Oh. Morini witole. Haya sikuwa na. Morini you cannot own a Biblia. What morini you can own? Si unajua ni nini? A shard in your mother's house. That is the only thing you can own. Haya. Twende kitabu cha Musa. Twende kitabu Exodus. Tenda udho mere. Shika. Shika soma hapa. Kuma hau pameshorwa. Ansa kusoma. And then Moses approached the burning Musa bush. Akaona nini? And then alipokuwa horera Musa aliona a burning bush alipokuwa akireithia kondoo but morini juu ya ufifu wewe unakolo kireithia kondoo so huwezi ona a burning bush so Musa akaona a burning bush akaambiwa na Mungu toa fiatu sako kwa sababu you are standing on a holy ground endelea and the Lord And the Lord told Moses to approach the burning bush. Morini, kwa hivyo Musa aliona a burning bush. Morini. Morini ni kunaonyeshana Musa pia alikuwa kwa njia za utakatifu. Ndio akaona a burning bush. Morini sasa wewe kitu unaesaona ni nini? Ni nini wanaume? Tuendelee. We are not here to talk about you. Asha. Ututile haa to talk about you. Haya, washa atakusoma, let me tell you. Musa alipoona a burning bush, akaambiwa atoe fiatu, akanyage in a holy ground. Dio hapo akaambiwa, umeshika nini katika mkono yako? Umeshika nini katika mkono? Musa alikuwa ameshika fibo. Akaambiwa eka kwa the ground. Na dio hapo ikakula nyoka sile sigine saa Firaoni. Tolea hamwe, niki? Ameenda kwa Farao. Sio hapo nini? Nini aria kanewe ni mimi nakuhubiria kali wewe unataka kunihubiria unataka mimi na wewe nani mwenye thabi do thikirerie mori juu sasa siwezi kobolewa na this attitude ya kukosoa kila mahali sikisa morini ni nini Musa alikuwa nayo fibo morini Mungu anaangalia ndani yako nikiwe nakio agitumire unaelewa ni nini uko nacho aitumie sasa morini tukiangalia fisuri hata sidhani Mungu anaweza kutumia kwa sababu nini uko nayo Jera kendo kimwewe na kio? Si niko na roho mzuri. Roho mzuri?
tulaleli yao, sija kuulisa mimi. Nimeulisa wewe, uko na nini? I have a good hawezi kuwa na roho msuri. Ukuwe na roho msuri ya lafo tide haa otoke tagana. Ukuwe na roho msuri na mimi unanikera kila wakati. Morini wewe, Mugu, uko na nini? Uko na usigisi, uko na ufifu, uko na thabi. Mugu waesi kutumia. Tumemaliza. Sasa hiyo ni kuhubiri gani? Sasa mamu kwenye unatumia hii kuniingililia. Mie hata sijaona venye zimeendana. Si. Na kuingililia aje? Kuna kitu nimesema bayo si ukweli, hauna ufifu, hauamukagi saa nane. Sasa hiyo ni gani? Hiyo si ni kama na kuingililia nini? Sasa nimekwambia kuwa na kitu mtu akutu. Sasa Mungu haezi kutumia kama hauna vitu vingine. Sasa wewe, sasa Mungu, sasa unataka aje? Na kitu yenye Mungu basi anaweza kutumia nayo ni nini? Ni usigisini akupee doto. Lakini sasa utakuwa na ufifu ya kudeliver the doto ili tufaidike. Lakini tunatoa higa, wacha niniombeshe tumalize. Mama tunakuwa umeokoka ya ukweli. Sasa unatumia oh! Motioke. Ni okaje si msijaokoka? No, mimi do you know that is mimi sijaokoka? Niki. Sasa unanitusi na bado una preach. Sasa hiyo ni nini? Na kutusi drago tusi na kutusi aje. I am pointing what you have na kutusi aje Morin. Ni drago lumeraku. Morini, do you know? Morini, mimi unasema sita, I will not gain the kingdom of heaven. Negwala uga Morini? Never talk to...